Ah, kwa hivyo na msalimu kwa jina la Yesu, hamjambo? Kwa sababu siku kuu ya kupata maombi na kukaa pamoja, lazima tumsifu Mwenyezi Mungu kwanza, ndio tuseme yetu. Mimi nataka nichukue dakika yangu ya kwanza kutoa shukrani kwa viongozi wetu wa madhehebu yote ya makanisa ambao wamepanga siku ya leo na kutualika tuje tusali na nyinyi, tukiombea taifa letu na tukiombea Wakenya wote. Mimi nasema heko to the leadership of the church for putting us together. Thank you so much and God bless you. Leo sijui nitaanzia wapi, lakini nataka niseme hivi: without God we'll be doomed. Bila Mwenyezi Mungu tungekuwa tumeangamia. Maombi yenu kwa kijumla ama kwa kibinafsi ndio yamechangia utulivu ambao tuko nao katika taifa la Kenya sasa. Ninaomba kila wakati tuweke maombi mbele, tuweke Mwenyezi Mungu mbele. Kuna wakati tulikuwa kwa kanisa kuna Nairobi, na nikaambia taifa kwamba kabla ya mkutano wowote wa baraza la mawaziri kuanza, sisi yanza na maombi, na mwenye kuhubiri ama mwenye kuomba kabla hatujaanza cabinet session ni Mheshimiwa Rais Ruto mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba cabinet yake na sisi wote tunajua kwamba we are nothing if God is not with us, na tunataka viongozi wote wafahamu hivyo. Kwa hivyo tumekuja hapa kusema kwamba we stand with the church and that is where we want the country to go, so that morally tuwe sawa, kwa kimwela, kwa heshima taifa iwe sawa. Hata tukitaka kuzuia uhalifu, ukweli wa mambo ukihesabu polisi ambao wako katika taifa letu la Kenya labda ni 1,300 wanalinda idadi ya Wakenya milioni 50. Wewe kabisa ukiangalia ukweli, kama si Mwenyezi Mungu, you can compare 300,000 to 50 million Kenyans. So where does the peace come from? Wanajaribu, lakini the biggest peace giver ni Mwenyezi Mungu. Sasa tukiwa hapa, tulikuwa na uchaguzi tukamaliza, na nimesema tukiwa kwa ofisi ya governor, Governor Otichilo, na pia yeye amesema tukiwa hapa, ukweli wa mambo ni kwamba uchaguzi umekwisha. Sasa tutasubiri mpaka miaka mitano, na wale wamepewa idhini ni wale wako mamlakani kutoka kwa county assembly hadi kwa parliament, governors, na isitoshe president. Kwa hivyo ukweli wa mambo, president wa Kenya ni William Samoei Ruto. Deputy yake ni Rigathi Gachagua. Mimi ni prime cabinet secretary. Tukija hapa
ukweli wa mambo, Governor Otitilo ndio governor na ana county assembly yake, na wajumbe ninaona hapa wakizungumza. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kupoteza tena tukisukumana. Let us now close ranks na tuanze kuangalia development yetu itakuwa namna gani. Vihiga ni moja ya zile kaunti ambazo zinapata kiasi kidogo sana kutoka kwa revenue allocation ya kitaifa. So we have no room to live in quarrels. Ni lazima tukuje pamoja haraka tuanze kuhudumia mwananchi. Miaka mitano ni kitu fupi sana. It's a very short time if you are not focused. Miaka mitano itakwisha, na wewe kama juhudi yako ilikuwa kuleta fitina na porojo, itakwisha na mwananchi will show you the door. Kwa hivyo we must work together. We have no alternative. Hata kwa kitaifa, na mimi nimefurahi sana vile Governor Otitilo amesema hapa, serikali ya William Samoei Ruto wakawa waliamua haya mambo mengine yote sasa ni sarakasi. Ni sarakasi. We are going nowhere. Kenyans voted. After they voted, one of kwa hivyo tusidanganyane. The voters made a decision, the Supreme Court confirmed. Sasa tuanze kuona vijana watapata namna gani ajira, mazao yetu yatakuwa vipi, uchumi wetu utakuwa namna gani, madeni yetu ya kitaifa tutalipa vipi, madawa yapatikana kwa hospitali, watoto wetu turekebishe yale kama task force ya elimu inarekebisha, kalenda ianze vizuri kwa sababu sasa COVID iko nyuma yetu. Haya ndio yale tunataka tuangazie. Wewe sasa ukienda kufanya maandamano unasema nini? Hao wewe unasimama pahali unasema unataka urudishe subsidy ya mahindi, sijui urudishe subsidy ya nini, subsidy. Mimi naweza tu swali moja, how do you finance those subsidies? Because subsidies are not free. Sasa wewe unadanganya watu, utaleta subsidy ya mahindi, utaleta subsidy ya sijui ya nini, utaleta subsidy ya nini, utaleta subsidy ya mafuta. Where will you get the money? Wewe unataka niambie, kwa sababu kulipa subsidy unataka nilipe ushuru zaidi sahihi ya kulipa hiyo subsidy. Na mimi nataka niambie wa Kenya, kwa mfano hiyo subsidy ambayo serikali ya Kenya Kwanza ilitoa ya fuel, it was costing the government of Kenya up to 16 billion shillings every month kutoa subsidy kwa mafuta. How will you afford 16 billion per month kwa subsidy ya mafuta na unapeana tu kwa kampuni za petroli? Na mwananchi wa kawaida ataenda wapi? Kwa mwaka you have spent almost 300 billion. Ukienda kwa development budget ya serikali ya Kenya utapata kwamba development budget yote ni karibu 300 billion Kenya shillings. Na wewe unasema hiyo iende kwa subsidy. So how will Kenyans develop? So sisi kwa serikali, na mimi nimesimamia uchumi pia, nataka niwaambie, there's no free lunch.
Deus é muito grande. Quando tu te dedicas a mim, pela pola, tu quer andar bem. But there is hope. There is hope if we are united and we work together. Hapa ndio tutaenda mbele. Na mimi nataka niambie wale wote wa Vihiga. Si nimekuja hapa na governor na timu yake na wajumbe. We are sending a message that let this be a new dawn. Let it be a new beginning. Tusonge mbele tukiwa pamoja. Watu walitupeana matusi, mlisikia haya maneno, lakini kusema kweli Vihiga was a bit better. Matusi hayakuwa mengi sana Vihiga wakati wa siasa, lakini katika sehemu zingine ilikuwa matusi mbaya kabisa. Now you must ask yourself, if the president of Kenya can stand and say, kama I crossed the line, if he crossed the line, yeye anaomba msamaha. Na kauliza, na wale ambao wamenishia sana, pia now it is time to step out of that mood, na waseme sasa tufanye kazi pamoja. So if it can be done there, who are we hapa chini not to say it is now time to move on? Kurekwe butima mimba doka. Wengine walikuwa wakisimama wakasema tunataka tufundishe Mudavadi ya adhabu. Adhabu. We want to teach him a lesson. Sasa, wewe unaniambia we want to teach him a lesson, hata sijui unazungumza ukiwa wapi, unasema hivyo na hasira, unasema hivyo kwa soko, lakini mimi naenda mlimani na kunywa chai. Sasa ni adhabu gani mwalimu? Iko. Kwa hivyo tusiwe na hiyo hasira ya kusema tunataka kufunza mtu. Tunataka sisi wote tuwe kitu kimoja. Na kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, ndugu na dada ambao mko hapa, nguvu zangu na nguvu za wenzangu kwa serikali ya Ruto ni vile nyinyi mtatupimia. Mwambola, zingine za kuvanajamu serikali ni kwa nini kubimira? Mkitupimia hewa, tutakuwa hafifu kwa serikali ya Ruto. Mkitupatia nguvu, tutakuwa na nguvu kwa serikali ya Ruto. You will make me as strong as I can be in that government if we are united. Lakini mkiwa boyboy, basi nguvu zangu kwa serikali ya Ruto zitakuwa hafifu. Na zikiwa hafifu, wakati unaniuliza kazi nitafanyaje? Zikiwa hafifu, wakati unaniuliza maendeleo ya barabara nitafanyaje? Zikiwa hafifu, wakati mnataka tujenge hospitali nitafanyaje? Kwa hivyo we are as strong as you make us in that government. Mutewa, do you want to make us strong in that government or do you want to make us weak? Do you want to make us strong? Or do you want us to be strong? That is the message that I wanted to leave you. It is you to make us strong. Right now, the direction, kwa Biblia wanasema, where is the North Star? Wapi ile nyota ambayo inatuonyesha barabara? I want to tell you that the North Star is very clear. William Ruto is president. Now William Ruto is going to be president
in the elections of 2027. Kwa hivyo usisimame hapa unaeleza tena, show me the North Star, when the North Star is very clear. Kwa hivyo zamani, so what about the North Star? So if you can see the North Star, ni kwa nini unakuwa mtu wakutuzungusha kule kando? Mimi si mtu wa kujigamba, lakini ukweli wa mambo huyu Ruto alishinda, akashinda deep state akashinda system. Sasa yeye ndio yuko na deep state na yeye ndio yuko na system. Sasa hiyo ndio North Star mnaona. Sasa wewe unataka pia uzidi kuzungumza kule, sasa tutupeleka wapi? So let us pull together, tushikane mikono na ndugu zetu, tujenge taifa letu. Na mimi nasimama hapa pia nikiomba kanisa, you should be the last, the first of all, the first line of defense and the last line of defense. First and last. Ukweli ukisemwa, watu wa magharibi tumekuwa tukihangaika sana. Mimi naomba watu wa makanisa mtusaidie, ile mahuwaro ambao Jimase amesema, mtusaidie kwamba hiyo maneno ifanye nini, iishe kabisa, so that we can be strong, so that we can be strong. And I want to tell you, Vamana Wada Aronda Mimaja Babebe. See, they don't do. No, Aronda Mimaja Jamamebe, no. We follow. We follow. The moral compass is with the church. The moral compass is with the church. Nini wakubwa wetu wa kanisa, do you know, if you waver, we shall waver. If you are strong and firm, we shall not waver. Nilikuwa nikisema wakati wa campaign kwamba kuna wanasiasa wengine ni kama mtu ameshika remote, akifinya left wanaenda left, akifinya right wanaenda right, akifinya pause wana pause namna hiyo. Si nilikuwa nasema hapo? Mimi nasema kwa viongozi wetu wa kanisa, Mungu ndio ameshika remote yenu, ako nayo kwa mikono yake. God is the one giving direction through you. We have nowhere else to go but to rely on your direction. So if the church is firm and the church brings unity, I can say without blinking, then the community will come together and the community will not waver. Kanisa hili ya haya kuna urabia kura haya haya. Kanisa hili singi la mwurahiri kunyiraya kura ronda magana giganisa na kusingiri urungi. I have faith in the church. I have faith in the religious leaders. It is you. You have invited us here. We have come to pray, to get the spiritual strength, and to get the right direction
and to know where we want to go. As the church, do not abandon us. Mutakureti mugendi nyamadari. Mwene kunye, mkote mleka, mwene kukumiri mikono, mkurete kwa barabara, kusingiri burungi kuzia mbele. Sikiwe ndio. Noho mwanjibanda ya sila mirakona mwane kwenaka. Sila namara, they can do it, isn't it? Now, we say, through the grace of God, let it happen. Mimi chijui kuimba, but there is a song, Mwawire. This is the day that the Lord has done what? One week choir of Amina Kuimba, Wangonya Henehara, Inzi Ndononya Ruimbo. We will rejoice. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. We will the day. This is the day that the Lord has made. This is the place that the Lord has made. This the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the place that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the place that the Lord has made. Thank you. Nikienda nitapeleka Biblia kwa Dr. William Ruto, nipeleke nyingine kwa Rigathi Gachagua, na niwaambie nimewaalika, tutazungumza, tuwalete, tuende nao, tusale nao, watusaidie Kaimosi College, watusaidie mabarabara, watusaidie ujenzi wa kaunti yetu, na tushirikiane. This is the message I want to give you. And I want to thank the leadership of the county, led by the governor and his teams and the members of parliament and all the leaders. Hapa mnaona, whether somebody won the election or did not win the election, wote wamekuja hapa, and we are saying that let us forge ahead together. God bless you all. Thank you for these prayers. Na nirudishe shukrani kwa kubwa wetu wa kanisa. Thank you. Thank you very much, our prime cabinet secretary. We are very grateful to God for having given you to us. Thank you so much, His Excellency, our governor. We will not say anything much. My name is Professor Kennedy Imbuki, and at this point I would want to ask Archbishop John Chabuga to come and close with a word of prayer. Thank you very much. Leo hii nasema vote of thanks kwa sababu ya Mungu kutupa neema ya kuendesha programu hii mpaka dakika hii. Sande kwa Mungu kutupatia mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, kutupatia governor wetu Dr. Tichilo, kutupatia mama wetu wa county mheshimiwa Adagala, na waheshimiwa wote wa county members of assembly na national assembly ambao Mungu amewapa uwezo mkachaguliwa kuwa viongozi wetu. Zaidi ya yote, asante kwa makanisa kwa kazi njema ambayo Mungu amewapa uwezo na mkapanga siku hii tuweze kuwa na ibada ya maombi. Madam wetu county commissioner pamoja na serikali ya county, walinda wetu usalama, mmetulinda vizuri kuweka amani katika mkutano huu. Na zaidi ya yote viongozi ambao mko nasi, Mheshimiwa Mdawadi.